tumetamaushwa sana na mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu, hasa yale mauaji ambayo yametokea, na tumepata kuwa katika timbo la pale Mkuru kwa Njenga kwenye matimbo ya jaya taka tumepatikana miili ya kina mama pale. Kina mama wenyewe wamekatwa viungo ndani ya mwili wao, yani wameuliwa kiunyama sana sana. Hata mimi najiuliza Kenya tunaelekea wapi ikiwa kweli tuko na polisi, na hata ni mita chache sana mahali ambapo ile miili imeenda kuopolewa, ni mita chache sana kutoka kwa police station. Mimi nataka niulize DPP, unafanya kazi gani? Mambo ya kina mama kupatikana maiti kila mahali ni muda mrefu sasa, lakini hatujapata hata mtu mmoja ambaye ameshikwa tuweza kujua hawa watu ambao wanafanya mambo haya ni kina nani. Juzi tumeona hata watoto wetu ambao umetoka kwenye maandamano, kina Denzel na wenzake wameuliwa kiunyama. Kiunyama, hata kama walikuwa wanapaza sauti zao, ilikuwa si haki wao kuuliwa kiasi, yani kwa namna ile. Hata ilikuwa si haki wao kutoa roho zao, kutolewa roho zao kwa sababu ya kupaza sauti zao. Ni watoto wetu, lazima tuwe na huruma. Mimi nataka niulize polisi, munaipeleka taifa wapi kwa kweli? Wajua hata kama kuna moto unawaka usiongeze petroli. Mimi nataka niwaambie tuko na Kenya moja, hatuna sehemu nyingine ambayo sisi tuweza kukimbilia. Tusichome Kenya kwa hasira. Tusichome Kenya kwa tamaa zetu. Angalia kina mama wanavouliwa. Kuna gunia moja limetolewa, mama na mtoto wake wamekatwa vipande vipande, mama na mwanawe. Mimi naomba rais, na nataka kumshukuru. Manake yule mmoja alikuwa ndio mjeuri kabisa IG. Huyo hata ndio sijui hata yeye ndio alikuwa anachoma Kenya kabisa, tukikumbuka hata wakati wa maandamano, wakati ule wa post election violence. Watu karibu 200 walikufa. Na wote ni vijana. Na mimi nataka nishukuru sana rais kwa kuweza kushinikiza mpaka na Wakenya wameshinikiza mpaka ametoka. Tumeona mpaka mawaziri ambao walikuwa kitembea, wakionyesha madaha, wakionyesha mali zao ambazo hatujui hata zimepatikana vipi. Tushukuru pia wameondolewa. Lakini mimi nataka ni muombe rais, wewe ndio uko kwenye usukani wakati huu. Kina mama wameuliwa. Kina mama wanauliwa kiunyama. Mimi naomba toka kama baba wa taifa hili, uzungumzie jambo hili, na tuwataka sisi kama kina mama tuone kuwa wale ambao wamefanya kitendo hichi wote wameshikwa. Na mimi nakuomba tu rais, hawa ni wananchi wako, hawa ni wa Kenya. Hakuna vile utakuwa kiongozi kwa nchi ambayo ina maiti kila mahali. Naomba zile taasisi ambazo zinashughulika na usalama, na hata ikiwezekana rais, wale mapolisi wetu walienda Haiti, afadhali waregeshe, manake usalama Kenya umezorota hata kushinda kule Haiti kwa wakati huu. Manake ikiwa maiti yaokotwa kila mahali, then hatujui Kenya tuelekea wapi. Kwa hiyo mimi kama mama Mombasa nimetamaushwa sana, nikasema lazima nipaze sauti. Na mimi nataka kuambia pia wale human rights, kuna wale wengine wanafanya kazi zao vizuri wakilinda haki za binadamu, lakini kuna wengine wanachochea. Tuache kuchoma Kenya, tuache kuchoma Kenya. Ni wakati ambapo sasa tujiunge sote pamoja, tukae tuangalie tunaweza peleka Kenya mbele namna gani kama taifa moja. Kuna sheria, kuna katiba ambayo inatupa mwelekeo. Sio lazima pengine tufanye maafa, tuchome biashara za watu, watu wafe ndio Kenya iweze kupata yale mambo ambayo wanataka. Hapana, katiba iko na iko wazi. Kwa hiyo mimi naomba wa Kenya, hatuna Kenya nyingine. Na walilia kama mama, angalieni Sudan, walianza hivi mzaa mzaa, mwisho umetunga usaa. Ukiangalia kila street ukienda unapata maiti, mbwa ndo wanakula maiti ya watu, manake hakuna hata makaburi yamejaa, hakuna mahala pa kuzikwa. Tusifikishe Kenya sehemu ile. Mimi nawaombeni kila anayetoka kuzungumza azungumze amani. Azungumze amani, manake hata haya mabadiliko ambayo tunayataka hayawezi kupatikana kama hakuna amani. Hizo kazi ambazo watoto wetu wanalilia hawawezi kupata kama Kenya haina amani. Kwa sababu hivi bado tunafukuza investors, bado tunafukuza wale wawekezaji, itakuwa sasa Kenya imekuwa kama banana republic, na si sawa. Na mimi nasikia kuna fununu pia, kuna wanasiasa ambao wako nyuma ya maneno haya. Mimi nawaambieni, mutajificha lakini kwa Mwenyezi Mungu hamtojificha. Hawa wazazi wanaolia watoto wao wamekufa,
Hawa wazazi ambao roho zao zinahangaika wakilia kwa Mungu, zile za laana zitawafikieni. Jificheni mtakavyojificha, lakini mwisho wa kuisha mtakuja kupatikana. Hatuwezi choma Kenya kwa sababu ya tamaa ya watu wachache. Gen Z walitoka kwa amani, tuliwaona walikuwa naleta issues zao kwa amani, lakini hapa palipofika kuna watu wameingia wanafanya mambo yao. Na mimi kama mama nasema Mwenyezi Mungu atawalani hapa duniani na kesho ya umul hisab. Kwa sababu haiwezekani nyinyi mutoe roho za watu kwa sababu ya tamaa zenu. Haiwezekani yale ambayo yamepata watoto wa wenzenu, inshallah kwa uwezo wa Mungu yatawapateni na watoto wenu nyinyi. Hakuna haja ya nyinyi kuweka vilio ndani ya nyumba za Wakenya just because they came out to raise their voices. Sisi tulivyokuwa tunazungumza ndani ya bunge, tuliyazungumza ikawa wengine wanatuchekelea. Angalieni sasa Kenya imefika wapi. Lau tungeweza kusikiza wakati wa nyuma, leo Kenya isingekuwa hapa. Lakini yote 9-10 yashafanyika, yashatendeka, na tunaona mambo yanavyozidi kubadilika. Ile naomba tu tuweke amani Kenya, ili haya mambo mengine yote, hata IBC vile wamesign, hiyo ni njia moja ya kutoa. Hata kama mnataka mama Zamza muende nyumbani, IBC kiwepo, mutanitoa pole pole mweke yule mtu ambaye anataka. Lakini tusiuane ili kupata maendeleo Kenya. Kwa vita hakuna kitu kitaendelea Kenya. Naomba Kenya tuwe na amani, tuweze kuenzi nchi yetu ilikuwa inasifika dunia nzima. Tusipeleke kwenye Sudani, tusipeleke kwenye Burundi, tusipeleke kwenye mataifa kina Tunisia ambapo kwamba watu kila siku ni maiti yanaokotwa. Hapana, Kenya ni yetu sisi sote, na mimi nawaambieni yakianza vibaya sote hatutokuwa na mahala pa kwenda. Sote tutabaki humu ndani na yatatupata sisi sote. Naomba tu kuwe na amani, na rais sikiza wananchi. Rais sikiza wananchi kabisa, vilio vyao. Usimpe shetani nafasi ya kuweza kuharibu Kenya. Mimi nashukuru kwa zile steps ambazo unachukua. Nashukuru na namshukuru baba Raila Amolo Odinga kwa kutoka, kwa sababu tunajua Raila Amolo Odinga amepigania liberation ya nchi hii. Hata hii katiba ambayo wanajenzi wanaifurahia kutoka wakiandamana ni katiba ambayo ilopiganiwa na baba Raila Amolo Odinga. Na kuna watu walikuwa kitoka wakimkashifu. Mimi nawaambia kitu ambacho baba Raila Amolo Odinga anaona kikaa, sisi hata tukipanda mlima wa Everest hatuwezi kuona. Baba amedhalilika, amepokonywa kura zake, amepokonywa ushindi wake, lakini yote ameweka kando, amesema Kenya first. Kwa hiyo wacha tusikize, tuangalie Kenya itaenda namna gani ikiwa yeye ametoka amezungumza, na tunamgoja tuone atatuambia kitu kingine chengine gani. Na najua he has the best interest of people at heart. Na yeye atakuja atatupa suluhisho. Asanteni sana. So it cannot be that you are the second in command in a country and you are talking about shareholding, you are talking about sijui Nairobi's hours. I saw it too. Shame on him. Nairobi na kuaje yao. This is Kenya. We have equal rights to move around. Hata nikitaka naweza kwenda Kiambu nikasimama. So you don't have to tell us that Nairobi is yours, you want to reclaim Nairobi. Eh? Nani alikuambia Nairobi ni yako? Hii Kenya yenyewe kwanza si yako peke yako. Umeona hizi vitu tuliona zikianza huko kwa machach, and now we understand, you see the dog barking, you'll understand who is the owner of the dog. Eh? Because what Waititu akizungumza tuliona ameanza kutetea nani kwanza. You know, if they had differences, president and the deputy president, they should have solved it amicably rather than putting Kenyans in this all confrontation. Si sawa. Eh, si sawa. Achini kuchoma Kenya. Kenya does not belong to the mountain alone. It belongs to all of us. And even I want to congratulate the MPs from the mountain who told him off. Eh? Wale walimwambia Gashagwa wacha upuzi. Eh? Sasa ameenda anapanda juu ya gari. Wao walipanda juu ya gari na rais wakitafuta kura. Eh? Sasa sahii sijui ile imekuwa badala wamalize ndani anapanda juu ya gari akiongea vitu ambavyo havieleweki, awakiingia kanisa, sijui Gashagwa, sijui amefanywaje, sijui amepanda, sijui kwa ndege. Hizi ndege wewe panda bwana, sisi budget tulikuwekea, wewe ukitaka kupanda pa matatu panda, budget yako ilikuwa iko pale. You don't have to. Unajua una ignite hatred in Kenyans. Unaeka roza wa Kenya chafu. You are dividing Kenya for what? For what? Why should you divide Kenyans? Just for your greedy, sijui una interest, unataka sijui nini na nini, mara sijui unataka. Sisi tumesema Gen Z, congratulations, mmeweka hizi vitu sawa, na msiingilie na watu wengine. Msiingilie na watu wengine kabisa.
Hata mimi ni vile mulisema mtaki politicians, lakini ningekuwa na nyinyi kwa streets. Wakati ule nikivote no, muliona wakinipigia makelele kwa bunge. Lakini mimi namwambia Gashagwa, wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima, wewe ni mzee. Wacha hii maneno, kaa na mwenzako mlikuwa ndoa yenu ilikuwa watu wawili. Kama mnaona kutengana, leteni huko bunge, sisi tutapitisha utoke uende, lakini msilete mafarakano Kenya. Just listen to this young men vile wanavyozungumza, wanataka makazi. Wanataka mambo yawe sawa. Sasa ikiwa amuwasikizi au mnapigania vitu vyenu tuwaelewe namna gani? Please stop the NYT to shame on you and wherever you are. Sasa Kenya inaungua. Sasa chukua ngoma ucheze hapa kwa street yenu. Unasema Nairobi ni yenu. Tabia mbaya na wewe ni kiongozi. Very bad manners. Yeah, I want to particularly send my condolences to the families of especially these latest discoveries of the bodies that were found at the quarry. It's disgusting. I do not know what kind of cult that is, why anybody would do that to anybody. The organs removed, and I don't know what is going on, but these last 2 years, Kenya has experienced abnormal kind of incidences from Shakahola to school buses, particularly school buses, just getting these accidents, and then women being raped and their organs, private parts, targeted. Whoever is doing this is the devil. I don't think any human being who knows that the Creator, who is the most supreme, our God, who created us, anyone who's lying to somebody that if you do that, you'll be richer or something, that is the devil. And the days of Antichrist are actually here with us. Secondly, I want to applaud GNZ. No amount of intimidation, no amount of whatever the methods that will be used should stop them. GNZs are speaking from bottom. Now the bottom up, what Kenya Kwanza government had in the vision is what the GNZs are doing. So if anyone was looking for the real meaning of bottom up, they are the GNZs, the real voice of the oppressed. Is coming from those youths. They are not children. You know, when you are a child, you are told, stop, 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 stop doing this and that. But they are no longer children. They are grown, they are adults, young adults who have seen the direction Kenya was taking was bad. The country was being taken into a brink. Individuals who are busy gaining using Kenyan sweats. So, somebody rising up at dawn to dusk and nothing in their pocket, but one person having it all and pridefully showing it off, bragging. Some of us have been called names in parliament when we tried to talk some sense. And because our numbers didn't really give us any advantage, we have been so depressed in silence. So GNZs should go in every docket. I personally am ready to go home. And if they tell me to come back, I'll come back. I do not fear anything. What they are saying is real. However hurting it is the truth. And we say that the truth hurts. I just want to remind President Ruto that he brought all this on himself. Buying people, buying the side of Azimio to go on the other side so he can have numbers to pass whatever he wants. That is where the rains started beating them. Another place where they got it so wrong is by the deputy Gashagwa telling people, if you're not a shareholder, you don't belong here. These are our seats, our time, our everything. Where does these Kenyans who have no voice belong? We needed leaders who stand firm for everybody. If you have never been physically handicapped, you cannot understand what a physically handicapped person goes through. If you've never been a woman, let the women talk and talk what they go through. Going through an election, a competitive one, has been at all order. And having these affirmative action seats is also a big gain.
And there is just this one man who has been fighting. In fact, I was young when Raila was talking about reforms. I didn't understand. When he could go on the street, I didn't understand until I'm now this grown. Now I know what Baba has been saying. And even if Gen Z pick it up from there, sometimes a child can dance like the daddy dances. A child can talk and stand like the daddy dances. And my daddy is Baba, Raila Amolo Odinga, who always thinks for the people. So I just want to keep saying that what Gen Zs are doing is good. It's just that I'm in politics. If I joined them, they'll say, oh, a political figure is now here. But let them keep doing it. Let them go into every office, CSS, PSS, county governments, up to the MCAs. All the elected leaders should be the servants of the people, not the bosses we have been seeing around. These stories are investigation is being done, CG is being carried to Turkey. Ah, watu wanajua ni nani ametumanisha, shoot to kill, sijui dump somebody in a coffee plantation, sijui dump somebody in a swamp. Ah, watu wanajua who commanded. Watuambia haraka haraka pia. Bure Gen Z, tafadhali huko pia ndio tunataka mtufanyie kazi. Hapo tu maneno ya investigation, even investigation inachukua hata 10 years surely. Hatujai sikia, tunataka kupata reports za watu waliuliwa politically kwanza. What happened? Ati tutasahau tu. And they should be compensated. Helikopter imeanguka juzi, ati pia hiyo imesauliwa tu. Wengine walikuwa nasema, oh, mnajifanya-fanya hii finance bill after 2 weeks, watu watakuwa wamesahau tena. Hakuna cha kusahau. Kenyans have woken up and I'm happy. Hata grandmothers wale wanauza, hata kuku kule ushago, anasema, awa vijana wetu, kumbe hatu kuharibu pesa kulipa school fees. Wanafanya kazi yenye tuliespect, hata Mkenya mwenye tumechagua aende kututetea afanye. So Gen Zs actually are now the opposition because Baba already set a stage. They are just continuing. And Baba is not a fool also to go somewhere where there is smoke. Let us not wait for fire. So let us not question also Baba why he is shaking hands with other people. There are people, if they shook a hand with us, I will question because their handshake does not match a smile. But Baba's handshake matches his smile. He wants peace, harmony, and progressive gains for all Kenyans, regardless. And he's tribeless and everything. So, thank you.